Ni ile siku ya kuchoma. It's about to go down. Allah. Ili nini bwana? Kienyeji. Extra special. Kienyeji. Sijai ona kaka kitu. God damn, mimi sijai kunywa pombe gaya lai. Ni sasa ni kienyeji ni konyagi ya Kenya. Hiyo jina ina gatu changa. You will die. Inakaa tei ilikuwa kwa mitungi. Meza kuwa loose in tongue. Shondi. Hey, kwanza inafanya mbeze ya meze tu mate. Una meza mate jia kuipenda ama jia. Ha? Hey, ya ku clear my throat. Undistillers kwanza kia mungu. Excessive alcohol consumption can cause liver cirrhosis. Wanasema consumption of alcohol ama hii specifically. Stay fungwe. Mzae. Umeaka nyingi. Mwani, umetuma nianza kujishuku? Ongeza basi. Kapa na... Yes, need a spirit ya nini. Hydrated. Hey, mazi yo smell adi isi jai. Wewewewe. Ay! Shiro jidunge. Jesus. Yeah, cheers, bro. Ah. What the hell? Hiki tu nalikumbusha hosi. Hey! Sijui ama ni ulimi yangu imeharibika. Hey, nye. Iko na kick mbaya. Hey, basi siwezi kumbuka last time nilionja kitu. Strong. Inatumanishi ndo kuongea for 10 seconds kwanza. Leo utaisikia. Naweza isipokuwa ni smell. Naweza nini? Wala. Eh. Hii nikafunga hivi ama nivae mask. Eh, tunasonga naye. Mi hata sijui mbona itoki kwa ulimi like nani shamba. Utakawia. Mi nikapatia option hii haiwezi kuwa my go to alcohol. Wewe mi hata nikaanza nishaanza kusikia tu vitu. Utaisikia tu. Iko hizi. You drink kama umepiga kiroma. Kama umepiga food. Hey. We. Boda. You drink inaenda kukula hiyo chakula. Usiaga. Hai, hey, watu wa campus watakunywa hii na watafurahi sana kabisa. Duire nyua joy. Mia darati. Ni yeye oliganire. Doka. Eh, kwele. Unasikia wewe wanaimba utatuimbo. Bas. Wanagonga kaka.